Lazima ile sheria ifuatwe. Hii dola ambayo mnapigana nayo, katiba ya Kenya tuliyopigia kura 2010, authority ya counties ni Senate. Tunawaheshimu. Nyinyi mnafanya budget au mnaenda kunegotiate na Senate. Lakini waje mtukazia, wewe unakazwa na gavana wako, mnalo kaza Kenya nzima, vipi bwana? Eh? Mimi najua wewe na gavana wako mko na beef. Wewe hiyo maliza ya Kisii, acha kuisambaza mpaka Kilifi. Na wewe ni chunga, huyu atakusambazia ugonjwa wa Kisii. Tunaweza kuonyesha pesa yetu tumeitumia vipi? Hii Kilifi. Na kama sasa tuna miezi mitatu tuwafuliza. Unajua tukifuliza kulipa wafanyaji kazi, mwishoni utaanza kulipa interest. Hakuna haja sisi Osoro tuchukue pesa ya umma tukope mshahara kulipa mshahara ya wafanyaji kazi. Uwezo wacha wafanyaji kazi waende na njaa. Kama leadership ya bunge Kimani Ichung'wah alikuwa anatupa naye hapa lakini aliniambia anaenda South Africa. Kwa hiyo tumkaribishe huyu kinara kiongozi. Ningependa ile kamati yenu ipunguze msimamo. Zile pesa ambazo zinaenda kwa magatusi ziende zile ili tuweze kuendeleza maendeleo katika sehemu yetu. Kwa sababu tulikuwa tumepanga vizuri, yaliotokea yalitokea, lakini nataka tujipange tuone kwamba tunakusanya pesa za kutosha na pia tunapata yule mgao wetu wa kawaida ili tuweze kuleta miradi ambayo itakuwa ni mizuri zaidi. Hata mbeleni tukizeeka tutakuwa tuzeeka tukiwa huku. Swali ya kuongeza pesa kwa county, tuna support devolution. Lakini lazima tujue kwa miaka 10 devolution imefanya kazi gani ndio pesa ziongezwe. Kwa sababu ile ubaya tunaongeza pesa ya kutajirisha watu hapa chini, maskini wakiendelea kuumia. Mheshimiwa Gavana, leo na jana nimekuwa hapa, nimeangalia hii county. Kusema kweli unajaribu. Lakini kuna wenzako wengi, Mheshimiwa Gavana, ambao zile hela ambazo zinakuja kwenye county hawajui wafanyie nini. Zingine zinarudi. Unapata wanahitaji kama sasa hivi speaker, kuna ile mediation team ambayo wewe na mwenzako speaker wa National Assembly walitengeneza, walibuni. Wakasema kwamba tupange maneno ya kugawa pesa za county. Wana insist wapate more than 400 billion. Kitu cha kwanza, mnajua kwamba finance bill wa Kenya walikataa. Kwa hivyo tukubali ya kwamba tunaishi within our means. Mimi kama kiranja wa wengi kule bungeni, tutakaza kamba. Lakini ya kwanza ni kuuliza, hii kidogo yenye mmepewa mumefanyia nini? Hiyo tu. Kama mnaweza kuja mbele kabla hujaomba, unasimama unasema sisi hii ndio mgao tuliopata, tumefanya nao hii na hii na hii. Tungeongezewa, tungefika hapa na hapa na hapa. Hii pesa ambayo inakuja, manake wakati tunapigana na bunge la kitaifa, magavana huwa ni marafiki wetu wakubwa sana. Wanatupigia makofi, wanatushangilia kwa sababu tunasukuma wapate pesa nyingi. Lakini wakati pesa hizi nyingi zimepita katika sheria na zinaanza kuja mashinani, hapo urafiki wa Senate na magavana unaisha. Kuna magovernors ambao hamedinda, hawataki kuja kujibu maswali ya zile pesa ambazo tulipigania kama Senate na kwenda mashinani. Saa wakati umefika wajibu pesa zile ulizitumia kivipi, hawataki kuja Senate. Inavunja moyo Senate. Wakati mwingine tukianza kupigana na bunge la kitaifa, ukikumbuka kwamba ya nini hata tukiwapa pesa haya jamaa, tukiwaita hata kuja, nini tuwapiganie? Hatutaki tufike kiwango kile. Ili sheria ya mgao wa pesa kati ya serikali ya kitaifa na serikali za county, ile sheria tuiangalie upya. Na ile sheria ndio inaitwa dora, ambayo kwa sasa ilitoka bunge la National Assembly, bunge la kitaifa, na ikaja ile sheria ikaja kwa bunge la Senate. Senate kwa sababu inajua zile shida zinazokumba serikali zetu za county, senators wakasema kwamba ule mgao ambao utakuja mashinani usipungue chini ya bilioni 400. Lakini bunge la kitaifa inasema la hasha, hatuwezi kupeleka mashinani
bilioni 400 lazima zipunguzwe. Kwa hivyo mabunge mawili yote ya Kenya, wananchi ni wale wale wanaoshughulikiwa, lakini bunge lingine linataka pesa nyingi zije mashinani, lingine linasema zile za kuja mashinani zipunguzwe. Na wanaofanya vile wengine wako hapa.